Tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka 2022, mpendwa msikilizaji, nikikukaribisha katika kipindi cha kesha la asubuhi. Jina langu naitwa Mwalimu Marwa, na asubuhi ya leo somo letu tunasema ubinadamu ukiungana na uungu unaweza kutunza sheria. Tuombe. Baba mtakatifu, Mungu mkuu, hakika ni kwa neema yako umeweza kuwa pamoja nasi katika juma lote hili hadi kufika leo siku ya saba. Asubuhi leo tunapoenda kujifunza neno lako, tafadhali zungumza nasi kupitia neno hili katika jina la Yesu. Amina. Kitabu cha Mathayo sura ya 3 mstari wa 13 hadi 15, maandiko yanasema, wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Basi akamkubali. Katika kutimiza haki yote, Kristo hakufikisha haki yote mwisho. Alitimiza masharti yote ya Mungu katika toba, imani na ubatizo. Hatua katika neema, katika uongofu wa kweli. Katika ubinadamu wake, Kristo alijaza kipimo cha masharti ya sheria. Alikuwa kichwa cha ubinadamu mbadala na mdhamini wake. Wanadamu kwa kuunganishwa udhaifu wao na asili ya kiungu ya Kristo wanaweza kuwa washirika wa tabia yake. Kristo alikuja kutoa kielelezo cha upatanifu mkamilifu kwa sheria ya Mungu iliyotakiwa kwa Adamu, mtu wa kwanza hadi mtu wa mwisho atakayeishi duniani. Anatangaza kwamba utume wake si kuharibu sheria, bali kuitimiza kwa utii kamili na wote. Kwa njia hii aliitukuza sheria na kuifanya kuwa na heshima. Katika maisha yake alidhihirisha asili yake ya kiroho, alidhihirisha kwa viumbe wa mbinguni, kwa malimwengu wasioanguka, kwa ulimwengu usiotii, usio na shukrani, usio mtakatifu, kwamba alitimiza kanuni zenye athari nyingi za sheria. Alikuja kuonesha kwamba ubinadamu ukiunganishwa na uungu kwa imani iliyo hai unaweza kushika amri zote za Mungu. Sadaka za mfano zilielekeza kwa Kristo, na pale dhabihu kamilifu ilipotolewa, kafara za dhabihu hazikubaliwa tena na Mungu. Mfano ulikutana na halisi katika kifo cha mwana pekee wa Mungu. Alikuja kuweka wazi tabia isiyobadilika ya sheria, kutangaza kwamba kutokutii na uasi havingeweza kamwe kuzawadiwa na Mungu kwa uzima wa milele. Alikuja kama mwanadamu kwa wanadamu, ili ubinadamu upate kuugusa ubinadamu. Lakini kwa vyovyote vile hakuja kupunguza wajibu wa wanadamu kuwa watiifu kikamilifu. Hakuharibu uhalali wa maandiko ya Agano la Kale. Alitimiza kile alichotabiriwa na Mungu mwenyewe. Hakuja kuwaweka wanadamu huru kutokana na sheria. Alikuja kufungua njia ambayo kwayo wangeweza kuitii sheria hiyo na kuwafundisha wengine kufanya hivyo hivyo. Mungu akubariki mpendwa msikilizaji. Na huo ndo mwisho wa somo letu lilokuwa nasema ubinadamu ukiungana na uungu unaweza kutunza sheria. Mimi naitwa Mwalimu Marwa, ni kutakie siku njema. Tutamwona ajapo.
Tutamuona mokozi, tutamuona, hakika tutamuona.